Kuna hii kesi ya watu wengi wanalalamika sasa wanawake. Oh, anifikishi. Anifikishi. Oya. Mda mzoshi, my dear sister. Sio lazima ufikishwe kwa yeye kukupambania. Jipambanie. Sometimes tunawalaumu wanaume lakini makosa tunayo sisi wenyewe. Wewe mwana kuna sehemu anakushika ambayo hisia huko hakuna. Mwambie, baby nishike hapa. Unaona wewe kumwambia kwa mdomo, kuna namna tu jisogeze mwenyewe yani jiposition. Unaona wewe kuongea, mshike mkono wake mpeleke ambako una feel. Au vipi? Sasa mmekaa tu mna pretend. Hata sikulizika, nijifanya tu nimefurahia nikajifanya naguna lakini sikulizika. Na utokaa ulizike kwa sababu una pretend. Don't pretend. Akikushika sehemu uelewe imtoe mkono mshikishe hapo. Unaona uwezi ongea. Bro, mimi si pretend. Oya. Umenishika sehemu sijalizika nitasema baby hapana niguze kisigino. Yaani utagusa. Unataka hold the donation, unataka hold. Sometimes msio lomo wanaume bana. Sio kila mwanaume anaweza kumsoma mdada. Sio kila mwanaume anaweza kumsoma hisia za mtu ziko wapi. Unaona hapa wanakushika welewe anapoteza muda, muda utoshi. Mtoe mkono, mshike wewe mpeleke ambako unataka. Hebu yeye ajipambanie afike kwenye kilele. Wewe nayo unataka kupambania na wewe. Mambo ni mengi guys. Dada, don't pretend. If uelewi, mwambie ya wewe. Just twende hivi. Unaona wewe kuongea kwa mdomo kama sisi. Basi, show action, tuwa mkono peleka hapa, ujisogeze, jiposition, jitafsie namna ya kufika, my dear sister. Hamfiki ndo mana vikerele ni vingi, kisirani, jeuri, kiburi, hamfiki, guys, hamfiki, hamfiki. Mda utoshi, tuondoke. Okay.